Kabugi ambiwe achane na type ya Oga Obinna. Shida ni ati akona type yangu. Yeye ndiye anafuata type yangu. Anza mwenye akona type ya mwenzake. Ni Oga Obinna anatafuta type yangu. Dawa ya balloon ndugu yangu. Sindano. Everybody, welcome back to our channel. And guess what? We are hanging out with the one and only Kabugi. Yo. Mambo Kabugi. Niko salama, how are you? I'm good. Abiria kupotea? Niko? Mm-hmm. Mambo ya mapenzi haya mwezi elewa kweli. Mm-hmm. Niko salama lakini. Jodi, hairstyle imechange. Mambo ya mapenzi haya mwezi elewa kweli. Ah, kuna mtu? Niko poa. Simezima mapenzi mapenzi ya mentu wa mbi. Oh, mafans. Leo tumekuwa na hapa TTNT5. Maybe what are you expecting today? I'm expecting Njugusha Nsele. As in, I can't describe, man. Mm-hmm. Njugusha Nsele. Like, I'm expecting fun. Njibamba, Mkulan, you know, yeah. And apart from that, Kabugi, umetrendi kwenye social media. Umetrenda? Eh, the other day tuliona ukishoot your shot kwa Vera Sidika. Oh, kitambo. Maybe were you serious, like you're for real? Don't bring my love life into my work. No, tuambie tu. You ni love life yangu, mbona mnaileta kwa kazi? Ah, tuambie tu, jamani Kabugi. Aje. Like, ilikuwa serious, you meant it, ama ilikuwa too, like, comedy? Because alisema anatafuta Gen Z. Mm-hmm. Mimi ni Gen Z, mimi si Gen Z. Wewe ni Gen Z. Haya, mimi ni kijana mdogo, mimi si kijana mdogo. Wewe ni kijana mdogo. Na basi. Mm-hmm. Tuko kuna pale na Chopa, na Vera pia ka comment, maybe how did you feel about the whole thing? Chopa, ikuwa Chopa, ilikuwa ndege. Mm-hmm. I was supposed to go to USA on a serious one, by the way. Mm-hmm. Mambo yaka happen, I think, mtu alikuwa amenipea tutorials kidogo ikakata. And I landed in the wrong places. Manyoka nyinyi, mkaenda mkaambia Vera ati niko Isiolo badala ya Oslo. Nawaona, but we're still going there. As tusipoenda anakuja. Mm-hmm. Yeah. And tuliona pia pale Oga Obinna also commented. Alisikia pale una shoot ya shot Vera Sidika. Akasema jamani Kabugi ambiwe achane na type ya Oga Obinna. Shida ni ati akona type yangu. Yeye ndiye anafuata type yangu. Sema ndio kuna type ya mwenzake. Ni Oga Obinna anatafuta type yangu. Mm-hmm. Dawa ya balloon ndugu yangu. Sindano. Maybe Kabugi na serious not pale Vera, yeah. Kukupea tu chance. Like you guys are dead, can you? I shot my shot mazi. Mm-hmm. Why would I do that? Mm-hmm. I shot a shot, remember? Mm-hmm. Hao mengine mnajijazia kama mapants. But I did shoot a shot. Yeah. Of course, as a Gen Z, tumeona a lot has been happening in the country. Yeah. Maybe what do you think the future of Gen Z for you as a Gen Z? Na pia tunaona pale ni kama what unasema that giving up. Very bright, very promising, and very productive. Inaenda kuwa na matunda zingine big deal sana. Yeah, wacha wasi wanasema tuna give up ni sawa. Nasikia wanajiita the silent majority, who have no information about what they are calling the silent majority. But whatever we've started is going farmers. Doesn't have to pay up right now immediately, but it's time in a country. Yeah. And also people thought that the fact that Gen Z are leaderless ndinafanya kidogo wanakosa mwelekeo. Do you think the fact that they're leaderless? No, but we didn't go to the streets asking to be given a CS position. We went there asking for accountability. We went there asking for end corruption. Atuko tunataka viti. Sisi tunataka wewe mtu mwanaeka hapa asifanyie corruption akuwe accountable. That's why I don't see the need of a leader. Because tungewapatia leader, so yeye ndiye angepewa kiti badala ya Joho. Yeye ndiye angepewa kiti badala ya whoever was given the seat. Nasema Joho because yeye ndio mtu amekuwa famous lately. Ama rata ametrend, but yeye ndiye angepewa kiti. Then if at all it's not helping us, if at all it's not a person is accountable, a person who is not corrupt, haitusaidi. Haja yetu ni mtu mwenye atapelekwa hapo. Asikuwe na history ya corruption, asikuwe na history ya na accountability, akuwe as in akuwe to a legit person. That's all we want. Yeah. The other day, of course, the president alinominate the CSS. Maybe your opinion, kuna wenye walikuwa reshuffled, wenye waliletwa back, and we are seeing new faces, kuna wenye walitoa leo kabisa. Your opinion on the whole thing? I know my opinion won't really help. That's the president's decision and the, you know, the guys up there. I don't want to support anything, but I really hope they work, because venye tunaenda washa tukaushia kichwa, man. So probably they've gone there with a different agenda ya kutusaidia, I don't know. But I'll have rather Prezo atusikize, man. Wasi walikuwa wamedai tu watoe, siko na nidia warudisha. But at the end of the day, that's them. 2027 is coming. Tutapatana nao huko. Yeah. Maybe you can tell us what's the future with Kabugi. What are you planning to do? Na pia you can advise the Gen Z, your fellow Gen Z. Gen Z, keep doing what you're doing. Doesn't have to be a protest, but
that whatever you've started, ours are take over, sijui goons and everything, wachana nao. Whatever you've started is so big, man. It's so big, they can't imagine. Si lazima tutukwange tunaprotest ni vaikuwe felt. Gen Z's, as in, Gen Z's as the age, wachana na the na Gen Z's, this age yetu haijakwange kivote all through. For the first time, you guys are gonna be voting. So, ama we guys are gonna be voting. Keep whatever you've started up. Inaenda, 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 inaenda zaidi. Yeah. At the future of Kabugi, maybe can you consider joining like politics? Yeah, at some point. I said I'm gonna be vying for MP Nakuru East. I'm still on it, but saizi tunapiga shughuli za uchekeshaji kwanza, ndio maana amnioni sana. Yeah. Thank you so much for your time, Kabugi. You can get in and enjoy yourself. So, guys, nawapenda.